Sio mimi yule. Mwanangu wewe unasafitu gani mtu wangu? Wewe huna si idea yule. Yule ni Yomi na huyu mwingine ni Milka mtu wangu. Ah, sikubali. Wewe relax. Uenda wapi? Nini bro? Acha niende bwana. Tulia kwanza, uenda wapi? Acha nichukue yangu bwana. Uenda kwa nini? Mimi wangu. Tulia mwanangu, utaenda jichora. Wewe tulia wewe. Mwanangu Teddy vipi? Au utanichokesha Teddy? Nini bana? Relax. Tukubali vipi lakini bro? Wewe unanitambia vipi? Ona mwanangu, mwanangu hii ni tatu bila mtu wangu. Tukubali yale na hali mwanangu. Angalia watu wangapi mwanangu wanakuangalia. Huma bana. Tulia mwanangu Teddy, ukienda pale itakuwa vipi afikiria mwanangu? Tukubali vipi lakini? Wewe ukifika pale mimi nakujua utaenda kwa gurugu pale mwanangu, naenda kwa noma. Kuna shida gani kwani? Mwanangu angalia utafuta mwanangu. Kama mbaya iwe mbaya kaka. Hakuna mbaya hapana mwanangu. Wewe ulila. Wewe mwanangu vipi? Acha nisumsikize mimi mwanangu. Ah. Lakini mwanangu leo mimi afanyi poa mwanangu. Mimi kama ningekuwa mimi ningekuwa shamalizana naye yani. Wewe ndapi baba?